Kwa huzuni umetanda katika kijiji cha Kapterit, kaunti ya Elgeyo Marakwet, usiku wa kuamkia leo baada ya mwanaume mmoja kudaiwa kuwaua wanawe wawili na kumjeruhi mkewe kabla ya kujitia kitanzi. Maafisa wa polisi wakishirikiana na wale wa afya walifika katika eneo hilo la tukio na ilikokuwa maisha ya mama na mwanawe na kisha kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Iten kama anavyotuelezea na Nok Loren. Ndugu jamaa na hata majirani katika kijiji cha Kapterit, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamejawa na biwi la simanzi baada ya mwanaume mmoja kudaiwa kuwatoa uhai wanawe wawili wa miaka 2 na 5 mtawalia. Jamaa huyo pia anadaiwa kumwacha bibi na majeraha na kisha yeye mwenyewe kujitoa uhai kwa kujitia kitanzi. Tukakuja kwa nyumba kuangalia ameua watoto na mama. Ameua watoto wawili na mtoto mmoja. Bado ako hai na mama ako hai. Inakisiwa kwamba marehemu alikuwa na hulka ya kufuatilia maisha ya mkewe, mazungumzo yake na watu wanaokutana nao, swala ambalo wakazi wa kijiji hiki wanasema limesababisha mgogoro katika familia hiyo. Salamia huyu mama. Anakuja kumuulizia mnajuana na yeye. Hii ndio sasa hata atakuwa anasalamia yeye. Si tunapita tu. Hakuna haja kusalamia hiyo mama. Kulingana na naibu kamishna wa Keyo Kaskazini Julius Mayo, maafisa wake walifika katika eneo la tukio hilo wakishirikiana na wale wa afya ili kuokoa maisha ya mama na mwanawe na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Iten ambapo wanatarajiwa kuhamishwa kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret. Bibi yake na mtoto walikuwa hali maututi ndio wakakimbizwa hospitali. Maofisa wetu wa ujasuzi waliweza kuenda mahali hapo mara moja na kuweza kuanza investigations. Mili ya jamaa huyo na wanawe wawili imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Iten. Nano Cloren TV 47.